Kwa kawaida ile jambo letu la bottom up kuanzia chini kwenda juu tutazingatia kuweka pesa za serikali katika kila budget ili kuleta pesa kwa vijana kina mama na wafanyabiashara wadogo wadogo ili waweze kuzalisha mali. Tutahakikisha tukishika serikali kwamba Mkenya yeyote popote alipo atapewa kadi ya NHIF ili aweze kupata matibabu wakati anataka akiwa mgonjwa. Nyinyi ndugu zetu wa Central hasa hapa Nyeri, nyinyi ndio mlipigania uhuru wa Kenya kuliko wa Kenya wengine. Dedan Kimathi alizaliwa hapa Nyeri, na yeye historia yake haitasahaulika. Lakini ukiangalia watoto wa wale ambao walipigania uhuru wamesahaulika, wengine wamechukua inji wametoroka nayo. Na sisi tunataka kuwaomba ndugu zangu, yale mambo ambayo rais wetu Uhuru amefanya tunayajua, lakini vile anamaliza muhula wake ni kama amechanganyikiwa. Tunataka kumwambia aige mfano wa mzee Kibaki ambaye alizaliwa hapa Nyeri. Mzee Kibaki aliongoza nchi yetu kwa miaka 10. Nini wewe? Alipomaliza wakati wake alienda polepole nyumbani na kukushughulika na nani atamridhi. Na vile vile mzee Moya alijaribu kuimpose President Uhuru kwa Wakenya 202 wakashindwa. Wakati huu Uhuru anataka kuimbosi Raila kwa Wakenya, watashindwa. Tunawaomba muwakatae kwa sababu Wakenya wana haki, wana uwezo wa kuchagua yule mtu wanataka. Na sisi tunawaomba nyinyi nyote mpigie kura yenu kwa Kenya Kwanza, kwa William Samoei Ruto. Walikuwa wakisema Ruto ni Lone Ranger, anatembea peke yake, anatembea na kachakwa peke yake, sijui na nani. Mimi na Musalia Mudavadi na vyama vyetu vya Ford Kenya na ANC tukaketi tukaona kule mzee wa Azimio hako ni shida tupu. Tukaungana na Ruto tukasema tupeane nguvu ili tubadilishe nchi yetu. Tunataka kuona nchi yetu kila Mkenya anapata nafasi ya kuwa na raha na furaha kuwa Mkenya. Wakati huu serikali ya Jubilee ya Rais Uhuru imechukua madeni mpaka wakati huu wa Kenya hawajiwezi. Vile tulivyo hapa, kila mmoja wenu ana deni la shilingi 1255 kwa kichwa chake yenyewe ambayo utalipa. Ndio mnaona gharama ya maisha inaendelea kupanda. Inaendelea kupanda. Tunataka kuona ya kwamba kukopa madeni ya serikali kunakuwa properly regulated. Hatuwezi kukubali kuchukua madeni kutoka China. Tunajenga reli mpaka shamba ya mtu binafsi, hiyo reli inakwama hapo, hakuna chochote inafanya, na madeni nyinyi ndio mnalipa. Hakuna pesa serikali iko nayo ya kulipa hiyo madeni, ni ushuru wenu. Ukinunua kiberiti unalipa ushuru. Ukinunua mafuta taa unalipa ushuru. Ukinunua soda unalipa ushuru. Ukienda jioni one for the road unalipa ushuru. Ukifuta hiyo sigara yako unalipa ushuru. Na hiyo ushuru imepanda kwa sababu ya hiyo madeni. Tunataka kuwaomba wa Kenya, tarehe 9 mwezi wa 8 mjitokeze kwa wingi na kwa fujo, muangushie kura Kenya Kwanza, ule mzee wa vitendawili astaafu na Rais Uhuru waende wapi? Nyumbani. Waende wapi? Nyumbani. Tunataka kuwaomba siku ile mpige kura, tunataka kugonga 70% plus 1 ili tukishinda mzee wa kitendawili ashindwe kwenda kwa maandamano, ashindwe kujiapisha, ashindwe kutafuta handshake kuingia kwa serikali kupitia mlango wa nyuma. Tunataka ile serikali mnapigia kura iwe na uwezo wa kwenda kuangalia maslahi yetu.
Sisi kama Kenya Kwanza, tumewaambia wa Kenya na tumetembea Kenya mzima ya kwamba this is the way to go. Kutoka kule kwetu ingo tumeshona, iko sawa, hakuna cha kuhangaika. Tumetembea Rift Valley wameshona. Tumekuja hapa Mlima Kenya, nyinyi mnasemaje? Mnasemaje? Kenya Kwanza au wakuzimia? Ni William Ruto au vitendawili? Ruto au vitendawili? Na serikali itakayokuwa na Ruto, Weta, Mudavadi, Kashagwa, Aden Duale, Ndindi Nyoro, Kithure Kindiki, Kimani Ichungwa, na viongozi wenu wote walioko hapa. It is the government of the people for the people of Kenya. Na hiyo ndiyo serikali tunawaletea. Tunawaomba tafadhali kila mmoja wetu awe ambasada wetu. Najua hapa Mlima Kenya mumechanuka. Tumekuwa Embu wako sawa. Tumekuwa Tharaka Nithi wako sawa. Tumekuwa Kirinyaga wako sawa. Tumekuwa Laikipia wako sawa. Tumekuwa Kiambu wako sawa. Tumekuwa Murang'a wako sawa. Tumekuwa Nyandarua na Nakuru wako sawa. Hapa Nyeri mko aje? Mko aje? You are not alone and you will not walk alone. The time for change has come. Time for change to bring meaningful government to the people of Kenya imefika. Na sisi tunamwambia Rais Uhuru, tulikupigia kura, tumekusupport, tunakupenda, lakini ukifanya makosa tuna haki na uwezo wa kukuambia. Na hii kosa unafanya kulazimisha raia kwa Wakenya, Wakenya wamekataa. Wangapi wanasema Uhuru na Raila wastaafu waende nyumbani? Tarehe 9 mwezi wa 8, sisi kama Kenya Kwanza tumeambia IBC, nikimalizia, hizi barua zinaandikwa kutoka ofisi ya rais na mtu anaitwa Dr. Kibicho Karanja, ati wafanye vikundi vikundi mpaka mashinani, wakiweka watu ya nyumba 10 ati kuangalia mambo ya kura. Wacha niwaambie ndugu zangu, kama wewe ni mzee wa nyumba 10, epukana na mambo ya kura. Wewe beba kura yako moja uende upige ukae nyumbani. Kama wewe ni DCC, kama wewe ni county commissioner, kazi yako ni kulinda usalama wa wananchi, sio kusimamia kura. Kuna taasisi moja peke yake ambayo imepewa jukumu kikatiba kuangalia mambo ya kura, inaitwa IEBC. Wangapi wanasema waachane na IEBC fanye kazi yake? Kwa sababu wakijaribu kuiba kura, Wakenya watakataa. Na yeye ndugu zangu wa Nyeri, nataka kuambia, wakati wa 2007 Raila wakabishana na mzee Kibaki. Kibaki akashinda, akatangazwa. Raila akataka kunyang'anya Kibaki kiti kwa nguvu. Ni mimi na msichana yenu kutoka hapa anaitwa Martha Karua ndio tulisimama kama jiwe kutetea mzee Kibaki. Mpaka tukamshinda Raila, Kibaki akafanya kazi yake, akamaliza tamu yake. Kwa hivyo leo nikija hapa, nimekuja nyumbani kwa mzee wa heshima, mzee aliyekuwa rais wangu nikiwa waziri wake wa mashauri ya kigeni, tulitembea dunia mzima na yeye. Nataka kumtolea kofia mzee Kibaki mbele yenu, na niseme ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta, kuwa kama mzee Kibaki ndio Wakenya watakukumbuka. Nataka nimalizie hapa ili niite wenzangu wengine waseme, tukirie mikutano mingine. Wangapi hapa mnasema mtaunga sera yetu ya bottom up? Bottom up. Manake hamwezi kama Wakenya kukaa hapa Mukurweini. Matajiri Nairobi wanapanga wakiwa na hiari, ndio kitu kidogo inaanguke hapa. We want to change.
mkulima wa kahawa apate haki yake, mkulima wa maziwa apate haki yake, mkulima wa machani chai apate haki yake, mfanye biashara apate haki yake, kutumia pesa ya umma ambayo tutaweka kwa budget. Hiyo ndio serikali tunawaletea. Kwa hivyo haso la kija, tutakuja kutembea hapa tena. Madividi akija tunatembea hapa tena. Lakini muambie wale ambao wanataka kuleta nyoko nyoko ya kuindafia na IBC, tutaonana na wao mundu kwa mundu. Mundu kwa mundu. Bas, wacha ni muite Rigali Kachagwa aongee. Tumeishi pamoja, tumeoana, lakini haa kata kati ya Iture, edha itani waikere ile hau. Na kiukare, akipareka amba mwenorea, akitwarake kwe mwenorea. Noto honduni uro kiwa akiare na kuo, nito oyete kai, akadote india. I'm going to go to the first phone of this country.